hata masaa baada tumeje tunauza hivi paka asubuhi. Saa baada. Kunywa kunywa. Sana. Ipombe naona ni tamu. Mashaka, kumbe upande unakoanga. Kani nimekuleta hapo inaye. Nimejua, nimeambiwa. Nimekuleta hapo. Kumbe hapa ndo unakunywa kwani na huyu mama, si ndio? Au nika huyu mama ni mzee sana kwangu. Ah, nani nimekuleta hapa? Ah, wewe unakwambia mimi hata hizi pombe nakwambia mimi sitaki. Nani nimekuleta hapa? Eh? Nimekuleta hapa. Kumbe unakunywa pombe hapo na nacho kwa nyumba kama anateseka. Nani nimekuleta hapa kwanza? Wewe niambie, umeniacha na nini mboga? Leo unakuja hapa kukunywa maji. Tutibu kwa siku shwali. Unajuana na yeye kwani? Sisi tunajuana na yeye. Sio nimekupata na hapa na yeye. Wewe nani wagi kwanza? Mimi nauza pombe. Hakuna kitu nauza pombe. Unauza pombe gani? Unauza pombe gani? Unauza pombe gani? Unauza pombe gani? Leo utaamua. Utaamua gani mimi ama ni yeye? Amua, si wangu, amua. Hata ni wewe mama. Awe ngoje. Hata mimi ni wewe mama wallahi. Ngoje, ngoje. Nakwambia wewe, ngoje mama. Ngoje, ngoje, ngoje kwanza. Amua. Tulie kwanza. Tutakuwa kama mama anakuwa kwa nyumba. Awe tuende. Tuende. Tutakuwa kama mama anakuwa nyumba tutakuwa. Tuende tuongee kwanza. Kuna mama amenizoea. Kwani nakuona kula pesa mzee wangu, sio? Twende hivi na hivi. Niona kula pesa mzee wangu. Twende hivi tuongee hii story. Ngoje. Twende hivi.